2017 tulianzisha hii mradi ya maji. Watu wengi hapa Mavoko, at the river, na sehemu hii yenu mpaka Kenanie hawakuwa wanapata maji ya kutosha. Tukaweka hii mpango ya shilingi bilioni 2,700,000,000. Mimi nimekuja leo kufungua rasmi ili maji ya kutosha ipatikane hapa Mavoko, ipatikane at the river, na ipatikane Mlolongo. Tunaelewana? Mimi nataka niwahakikishie hivi. Sawa sawa. Mbali na hii dam ambayo tulitengeneza hapa Kenya Meat Commission, na dam ile tulitengeneza pale Portland Cement. Sawa sawa. Mimi nataka mjue ya kwamba juzi tume unblock ile shida ilikuwa kule katika Northern Collector Tunnel. Na mimi nataka niwatangazie ya kwamba tutawapatia maji ingine lita 1,500 kila siku kutoka Northern Collector Tunnel. Na kufikia mwezi wa tano, mwisho ya mwezi wa tano, hiyo pipeline tutakuwa tumejenga, imefika hapa, na tutaongeza maji watu wa Mavoko, watu wa Mlolongo, na watu wa the river watakuwa wanapata kila siku. Tuko vile vile na maji ambayo tumeongea na governor wenu. Maji ya kutoka kule Masinga. Pale tumeweka tena milioni ingine 500. Tuhakikishe ya kwamba maji inapatikana Machakos, maji inapatikana Kitui County. Na hawa governors wawili wamekubaliana ya kwamba hiyo maji watagawana kwa heshima na kwa utaratibu, ndio watu wa Machakos na Kitui wagawane maji ambayo tutatoa pale Masinga. Muwapigie makofi hawa magavana wetu jameni. Hiyo ndio undugu. Hiyo ndio undugu tunataka. Hiyo ndio umoja tunataka. Hiyo ndio vile tunataka wananchi waishi pamoja. Tuko na mradi ingine tunafanya hapa Machakos Town. Hapo tuko na mradi ya shilingi bilioni 1.5 ya kuongeza maji ya Machakos Town na kupanga sewage, ndio Machakos Town ikae kama city. Nyenye mnanielewa? Na hiyo mpango mimi nataka niwahakikishie, tumeongea na viongozi wenu wote, na hiyo mpango tutakamilisha na nitarudi hapa kuifungua rasmi.